Nyelele alisema kwa hivyo wale wanaopokea fursa hii wana jukumu la kulipa dhabihu ambayo wengine wameweka. Ni kama mtu ambaye amepewa chakula chote kinachopatikana katika kijiji, kinachokuwa na njaa ili apate nguvu kurudisha vifaa kutoka mahali mbali. Alisema tena ati utaifa wa Kiafrika hauna maana, ni hatari inaeleza ikiwa sivyo kwa wakati mmoja Pan-Africanism. Nyelele alisema katika Tanganyika tunaamini kuwa ni watu wabaya tu wasio na Mungu wangefanya rangi ya ngozi ya mtu kuwa vigezo vya kumpa haki za lahi. Alisema tena ati demokrasia siyo chupa ya Coca-Cola ambaye naweza kuingiza. Demokrasia inapaswa kukuza kulingana na nchi hiyo. Nyelele alisema bila umoja hakuna mustakabali wa Afrika. Tena hakuna taifa lina haki ya kufanya maamuzi kwa taifa lingine. Hakuna watu wa watu wengine. Akasema anajiendeleza wakati yeye atakuwa au anapata vya kutosha kutoa hali nzuri kwa ajili yake na familia yake. Hajatengenezwa ikiwa mtu atampa haya. Nyelele ati umoja hautatufanya sisi matajiri, lakini inaweza kufanya kuwa Mungu wa Afrika na watu wa Kiafrika kutopuzwa na kufedheheshwa. Nyelele alisema ubepali unamaanisha kuwa msheheki watafanya kazi na watu wachache ambao wanaweza kufanya kazi kabisa watafaidika na kazi hiyo. Wachache watakaa kwenye halamu na halai watakula chochote kilichobaki. Nyelele alisema tuliongea na kufanya kama kana. Tukipewa fursa ya kujitawala kunaweza kuunda utopiasa halaka. Badala yake ukosefu wa haki na udhalimu umejaa. Asante sana.